Leshao ni mdogo sana. Hapana, kwa kweli. Hapana, ni mdogo aje? Ni mdogo aje? Ni mdogo. Ukijaribu kuangalia Queen, at least Queen anafai like kaka hiyo class ya Leshao. Lakini Leshao okay, ni ngoma tu ametoa. Ni ngoma sio hawezi date. Hawezi date. Wewe utaki wa date. Sitaki. Mbona? Sitaki. Naam wapenzi watazamaji wa Kenya Update News, kumbuka hapa ndio tunakuletea stories zote kabambe, stories ambazo bila shaka wengi wanatamani kusikia. Na ukitazama hapa hivi leo hii niko na mrembo, na masaa ni majira ya saa moja usiku, nasi lazima tuwalete mbwembwe hapa ndani ya show. Kuna hit song ambayo bila shaka iliweza kutolewa na DM anajulikana kama vile DJ Queen wakiwa na Leshao, Leshao pale, na ikahit mitandao. Na by the way tulikuwa na DJ Queen akasema it was a fast song and imehiti sana. Nami hapa na pale nikapata one of our biggest fan na kuambia, ebu unaitwa nani? Surely anapenda kufurahia sana. Unaitwa nani? Okay, naitwa Lona. Nimetoka Narok. Si pia naitwa DJ Queen, ametoka Narok pia. DJ Queen ametoka Kajiado. Kajiado, Kajiado yeah. Na Narok do kwani different nini? Aina difference ni yani sisi wote ni wa Masai. Nyinyi ni wa Masai. Wow, sikuwa najua. Sisi wote ni wa Masai. So DJ Queen ametoka Kajiado. Na mimi ni fan wake mkubwa sana. Hebu nyinyi mna embrace song yake sana pale. Mnapenda song yake MenyeNkera. Kwanza nilikuuliza MenyeNkera inamaanisha nini? Labda DJ Queen na Leshao alinidanganya. Hebu niambie inamaanisha nini? MenyeNkera inamaanisha baba watoto. Baba watoto. Yeah. So ni kumaanisha yule Leshao ni atakuwa baba watoto wa DJ Queen. Ni kama ukiona hivyo, mbona walifanya collab? Ni kama ukiona hivyo Leshao na DJ Queen tafika some point wapata katoto ama idoto. Imeenda. Ni kama hivyo ndo wameplan basi ama sijui, but inaweza kuwa hivyo. Yeah. What do you think wametoa hit song wakiwa pamoja pale na ma community? Kwanza umechukuliaje hiyo song? Hiyo song bana ilikuwa it was a vibe. Hiyo ngoma na ili vibe na mtu wako. Lazima. Yeah, hiyo ngoma ili sijui ndai explain aje, but ili hit vizuri. Hebu tuambie tena tukienda pale hivi, unaona Leshao na DJ Queen wakidate, unaweza semaje? Juu watu walikuwa wanasema wa date wanakaa fiti vile wametoa ngoma, kuna uwezekano ama okay, according to what I know DJ Queen na Leshao maybe ni ngoma tu alitoa, because mimi uone Leshao ni mdogo sana. Hapana, kwa hizi ni mdogo aje? Ni mdogo aje? Ni mdogo. Ukijaribu kuangalia Queen, at least Queen anafai like kaka hiyo class ya Leshao. Lakini Leshao okay, ni ngoma tu ametoa. Ni ngoma sio hawezi date. Hawezi date. Wewe utaki wa date. Sitaki. Wewe utaki. Mbona? Sitaki. Leshao ni mdogo kwa Queen. Yeah. So huwezi taka wa date. So hebu twende pale ma community juu. Ma community wana support sana wasee sana manze. Mko na ile one love kabisa, ile peace moja. Si kama watu wengine, mbona mko hivyo? Si mkue like kama ni pesa ni pesa. Mbona unataka tuchukiane kwa nini? Tunapigana support. Sasa hivi unajua finance vile iko, kila kitu imepanda hivi. Yeah, lakini sasa lazima tu support watu wetu. Ni sawa basi. Tunanga chuki. Sawa, message moja kwake DJ Queen ala Leshao. DJ Queen, mimi kwanza DJ Queen. Okay, there was a time nishai meet Queen. Na okay, it was my first time. Nilichukulia like anaweza kata hadi kuniongelesha, but nili vibe naye vizuri. DJ Queen, wherever you are. Leshao ama ume crush Leshao? Leshao ni mtoto. Guys. Mbona unasema Leshao ni mtoto? Okay, ama sijui. Maybe I don't know the age, but he's not my crush. Sijawai. Ni sawa basi. DJ Queen pale umesikia kutoka kwake, one of your biggest fan by the way. Na ni poa by the way kuwa na fans kama hao baby. Pale social handles zako, maybe kuna watu wanasema pia mimi naweza taka kukufollow. Huko TikTok naitwa Dishinaiza. Telegram. Huko Telegram. Unafanya nini Telegram? Ngoja unafanya. Telegram unafanya. Si huko Telegram. Na kunanga saa 8 usiku joined. Join. Nilikuwa nimeconfused. Wale wasewa join Telegram saa 8 usiku huwa nawaona, lakini msiniulize mimi na kuanga wapi. Anyway, tukimalizia show hapa hivi muweze kumfuata pale.
Editionizer TikTok. Editionizer. Yeah. Pale TikTok na mtaomba namba pale wapenzi watazamaji. Mkinyimwa msikuje na ubaya. Nikimalizia show kama kawaida. Tupatane hapa chini ya comment section kila siku hapa ndani ya Kenya Update News.